Mpira wa kikapu ni moja ya michezo maarufu duniani, ukichezwa na kila kada na kila jinsia, ukishirikisha wachezaji watano kila timu, hali ambayo ni tofauti na michezo mingine kama netiboli inayoshirikisha wachezaji saba licha ya viwanja vyao vya michezo kurandana. Mchezo huu umeanzishwa na Mwalimu James Nesmith kwenye chuo cha Princefield huko Massachusetts, Marekani mwaka 1891. Mwalimu James alibuni mchezo huo kwa ajili ya wanafunzi wake ili wapate mazoezi wakati wa kipupwe cha baridi waliposhindwa kwenda nje. Mpira wa kikapu ulienea kwa haraka kwenye vyuo vya Marekani, na ilipofika mwaka 1936 mchezo huo ulikubaliwa kuwemo katika orodha ya michezo ya Olimpiki. Kila goli katika mchezo huo unaotumia mpira wenye kipenyo cha sentimita 749 hadi 780 ukiwa na gramu 567 hadi 650, mpira wa kikapu ukiingia nyavuni unahesabika kama pointi 2 au 3 kutegemea na umbali wa mpira uliporushwa, na goli la penalti huhesabika kuwa pointi 1. Mchezo huo ambao hadi leo hii ligi muhimu zaidi duniani ni ile ya chama cha mpira wa kikapu Marekani NBA, waamuzi wanakuwa wawili hadi watatu na hukaa kando ya uwanja kuzunguka uwanja ili kuona makosa kwa dhahiri zaidi. Kwa bara la Afrika, Angola ndio kizuri zaidi na mara nyingi huliwakilisha bara hili katika michuano ya Olimpiki, huku Tanzania ikijivunia mchezaji wake Hashim Thabit ambaye yuko Marekani akicheza mchezo huo unaowaingizia fedha nyingi wachezaji kutokana na mishahara na mikataba minono kutoka kwa makampuni ya kibiashara. Makala hii ya michezo hii leo ipo jijini Tanga. Waja leo lakini hujui utarejea lini, huu ni msemo maarufu unaotumiwa na wageni wanaozuru katika mkoa huo. Mkoa wa Tanga ni moja ya mikoa iliyofanya vizuri katika nyanja za michezo nchini. Hapa tunaudurusu mchezo wa mpira wa kikapu. Pembeni ya uwanja wa CCM Mkokwani, timu ya vijana mpira wa kikapu ya Tanga United inafanya mazoezi kama ilivyo ada kujiweka sawa na michuano yoyote itakayojitokeza, lakini pia kuiweka miili yao timamu chini ya kocha Mwalimu Patrick Semendu. Haihitaji utafiti wa kina kubaini ni namna gani mpira wa kikapu umaarufu wake umeshuka nchini. Zinaweza zikaibuka shehena ya sababu. Kwake Mwalimu Patrick Semendu, ana mtazamo gani? Changamoto ni nyingi. Ni mchezo ambao saizi ukiangalia ni mchezo ambao kidogo unaonekana kama umesahaulika. Nguvu nyingi serikali na wadau mbalimbali wamezitupia sana kwenye mpira wa miguu, mambo ya urembo, mambo ya utalii na vitu vingine ndondi, lakini mpira wa kikapu unakuwa kama umetupwa. Kwa hiyo saizi unakuta ni juhudi binafsi za wadau na wapenzi wa basketball ndio zinazofanya saizi tunaanza kurudisha mchezo, lakini tofauti na michezo mingine. Ndio maana saizi kidogo naona kama mchezo umepotea, kwa sababu hakuna ile seriousness ambayo watu wanatambua na mchezo wa basketball. Mzimu wa kufuta michezo mashuleni unaelezwa ndio uliosababisha michezo kupepesuka kama sio kuyumba. Lakini je, inaweza kuwa ndio sababu ya kushuka michezo nchini au kuna kitu nyuma ya pazia? Vipaji vingi vya mchezo wote especially basketball basically lazima uanzie mashuleni kwa watoto wadogo kabisa, kuanzia grassroots, kuanzia primary school na kuja secondary na kuendelea. Sasa kitendo cha kufutwa tu basketball, kitendo cha kufutwa michezo mashuleni, utampata wapi tena mtoto? Utampata wapi mtoto kumorganize tena kumtrain kwa ajili ya game? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kitendo kile kweli kirudisha sana nyuma juhudi, kwa sababu kipindi kile michezo mashuleni, vipindi vya michezo watoto ndio walikuwa wanaweza kuorganize, unakuja nao court, unafanya nao mazoezi, kuna organize weekends mnakutana kwa ajili ya games mbalimbali, lakini michezo ikawa discouraged mashuleni. Sasa baada hapo utampata wapi tena mtoto? Kwa hiyo kile kitendo kilipelekea kweli basketball mashuleni kufutwa, basi ikayumbisha sana mchezo. Ndio maana unaona watoto wengi tunawatumia hapa wengi ni wanafunzi, na encouragement wanaipata kutokea mashuleni. Sasa kama michezo inafutwa mashuleni, wewe unaweza kupata mtoto kwa urahisi, kwa na concentrate zaidi kwenye kusoma kuliko michezo. Inaelezwa kuwa tabia na malezi pia imechangia kufanya mchezo wa mpira wa kikapu kuyumba. Maneno haya yana ukweli kiasi gani? Siwezi nikasema ndio au hapana. Tofauti na zamani. Zamani changamoto zilikuwa chache. Sasa hizi teknolojia utandawazi umekuwa mkubwa. Sasa hizi mcheza basket wa Tanga anataka fanane na mcheza basket wa Angola. Mcheza basket wa Angola anataka fanane na mcheza basket wa Marekani. Kwa
lazima, kwa hiyo kutokana na utandawazi huo, ukua kwa teknolojia, usasa mwingi, lazima maadili yatamongonyoka, kwa sababu tunaona hata wao wenyewe akiumba kidogo wanapotea mchezoni. Kwa hiyo hiki sisi kidogo kinatuathiri kweli, tofauti na wachezaji wa zamani. Ukizama wachezaji wengi wa zamani mpaka leo ukija kucheza naye hapa, unaona ana ladha fulani. Wachezaji wengi wa saizi vitu vingi, mambo mengi, mchezaji anaendekeza starehe, mchezaji anapenda matangazo yake binafsi kuliko matangazo ya mchezo. Kwa hiyo kiasi fulani naweza nikaunga mkono kizazi cha saizi cha basketball kipo serious kama zamani. Kutokuwa na walimu waliofundishwa na kuiva kwa ajili ya kufundisha michezo mashuleni yaweza kuwa ni sababu nyingine inayofanya mchezo wa mpira wa kikapu kusuasua. Basketball inahitaji facilities kama uwanja, na uwanja wa basketball kidogo unakuwa expensive tofauti na mpira kama wa miguu, netball. Unaweza hata hapo kutengeneza tu magoli watu wakacheza, haihitaji mtu aliyesomea sana. Ndio maana unakuta shule nyingi walimu wengi wanajua football, wanajua netball. Ni tofauti shule nyingi, hata ukaenda vijijini, shule nyingi za vijijini unaweza kukuta kuna football, kuna netball, kwa sababu ni mpira naturally mtu anafahamu. Lakini basketball inahitaji facilities, uwanja mzuri, mipira mizuri, sare, viatu, vitu kama hivyo. Sasa hii kidogo inakuwa shida mchezo kuexpand sehemu nyingine. Ndio maana unakuwa finyu, mchezo unapatikana kwenye miji, mijini kidogo ndio unaweza kuona. Sasa kwa maana hiyo, na maana hata walimu wenyewe wanao train basketball wanakuwa wachache. Uwezo ukawapata walimu wa basketball vijijini. Okay, ametrain basketball, amekuja mjini, amekuja jijini, anaenda kufundisha nini huko mawilayani, polini, kuna kiwanja. Kwa ndo maana unakuta ufinyu huu unatokana na facilities. Mchezo kidogo unahitaji maandalizi yenye gharama. Kwa maana unakuta uchache wa walimu wa basketball ambao wako train ndio unasababisha na mchezo huu kufifia. Na ndio maana basketball inapatikana mijini tu mara nyingi, mara chache sana vijijini. Kwa mfano kwa Tanga, Tanga ni sehemu chache unazohesabu unaweza kupata basketball. Hususan ni mjini tu hapo ndio unaweza kupata. Kwa hiyo ukitoka wilayani, ni wilaya chache ambazo unaweza kubahatika kukuta mchezo wa basketball. Labda Ushoto, Ushoto mjini. Angani ilikuwepo, lakini sasa hizi basketball imekufa, tupo kwenye mipango tena kurudisha. Korogwe mjini pana basketball. Mkinga hakuna basketball. Ni kitu ambacho ni wilaya karibu na mjini, lakini hakuna waliosomea waliofanya training za basketball. Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa mtu akitaka training paka afikia. Tanga ina nafasi gani kufanya mpira wa kikapu kuwa chachu ya kukua kwa mchezo huo nchini? Tanga tuna nafasi kubwa ya kitaifa, naweza nikasema kimataifa pia, kwa sababu kimfano recently ni juzi juzi tu timu ya Bandari Tanga ni mabingwa wa Kilimanjaro Cup uliofanyika Arusha. Kwa hiyo ukiona unajua nafasi yetu iko wapi. Tumeshindana na Arusha, tumeshindana na Kilimanjaro, kulikuwa kuna Mtwara, kulikuwa kuna Dodoma, na Tanga wenyewe tulikuwepo. Kwa hiyo ubingwa umekuja Tanga. Lakini ukitazama pia kwenye mashule mengi ya sekondari nchini, wachezaji wengi wazuri wa basketball wanatoka Tanga. Tena sio kwingine, ni uwanja huu wa Mkokwani. Ni watoto wetu sisi wenyewe. Na sio tu hapa hapa, tuna watoto wengine ambao tunawa train wanatoka hapo, wameonekana vizuri kupitia UMISETA. Sasa hizo wanasoma nje ya nchi, especially Uganda. Tuna watoto wengi sana wanasoma Uganda, kuna wengine wako Nairobi kwa sababu ya basketball. Kwa hiyo naweza nikasema Tanga tuna nafasi kubwa sana ya basketball. Tofauti inakuja tu ni kwamba sasa watu wa Tanga wenyewe muamko na basketball kidogo umepotea. Wengi sana wameegemea kwenye football, wengi sana wameegemea kwenye masumbu, na sasa hizi muziki unawateka watu wengi. Lakini tuachache tunaobaki Tanga ndio tunaukuza mchezo, especially tunaminyana kuwanyanyua vijana kwa rise up, tuone wanafanyaje. Lakini Tanga kitaifa tuna nafasi kubwa sana. Mzazi ana nafasi gani kumfanya mtoto wake kwa mchezaji mkubwa kitaifa na kimataifa? Mtu wa kwanza mzazi, wa pili coach. Kama mzazi atashindwa kumruhusu mtoto kuja uwanjani, kocha utampata wapi mtoto? Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa sisi tunamtolea macho ni mzazi. Kwa mfano hapa watoto unaoona afiki hapa bila ruhusa ya mzazi. Na mzazi pindi anamwambia asije, sisi tunapata taarifa. Bwana samahani coach, nimwambia mtoto asije kwa sababu ya moja mbili tatu. Tuna accept call ya mzazi aliyosema, lakini mzazi ni mtu wa kwanza kumfanya mtoto awe mchezaji mkubwa, sio hapa ndani tu ya mkoa, hata nje. Kwa hiyo mzazi anapotoa support kwa mtoto, especially siku na muda tunashindwa kuwapa vifaa watoto, especially yes, raba, tunashindwa. Lakini kuna wazazi wanamwitikio mzuri, anaweza kupigia hata simu, mwalimu, mtoto anasema anataka raba, ni kweli au anadanganya? Lakini unamwambia kweli anahitaji raba kutokana na mchezo jinsi unavyokwenda. Kwa wazazi wanaposupport watoto,
ndivyo wanavyomfanya mtoto naye apate game nzuri. Ana rise hapo, anakuza game yake, na sisi pia tunakuwa na nafasi ya kumfundisha mtoto vizuri. Ndio kama unakwambia kuna watoto wengine wako nje ya nchi, wako Nairobi, wako Kampala kwa sababu ya basketball, lakini wote hao ni kwa sababu ya wazazi. Kwa hiyo sisi jicho letu la kwanza ni mzazi. Mtoto atafanikiwa kama mzazi atatoa ridhaa yake, na pili atafanikiwa kama atamsikiliza vizuri kocha wake. Mmoja wa viongozi wa timu ya Tanga United, Riziki Saidi maarufu kwa jina la Bago, anasema licha ya ufinyu wa budget, lakini wanajipapatua kufanya mchezo huo kuanza kuonyesha njia mkoani Tanga. Si kikubwa kwanza ni kutiana moyo na kufanya, kama unavyoona vijana wanacheza lakini wanahitaji vitu vingi ili waweze kucheza. Hawa vijana unaona mpaka nafikia hatua hii, tulianza kuwatafutia raba na kuwatafuta mashuleni. Tunatafuta mashuleni, kila mmoja tunamchukua, tunachukua kadi zake za wazazi wake, tunamtambia vifaa, tunawafundisha pamoja hapa waweze kucheza at least kwa basketball ya mkoa wa Tanga. Na hichi kitu tulianza mwaka 2010 kwenye hii timu yetu Tanga United. 2010 tumekusanyana basi kwenye tukio vijana, tukakutana shule huko na kule, tulikuwa na vijana karibuni 80. Lakini mwisho wa siku mpaka wewe mimi na kumbesitia tumefika hatua hii, na vijana takriban 40 tu ambao unaoona wao ni baadhi ambao na wengine wako mashuleni ambao wanasomesha kupitia basketball. Serikali ya mkoa wa Tanga ina nafasi gani katika kuwashika mkono ili azma ya kuendeleza mchezo huo iweze kutimia? Kwanza kabisa ni kuipa nguvu michezo ya umiseta na umitashuta. Ile inatusaidia sana sisi kuchukua vijana na kuongoza, kwa sababu kama unakuwa na vijana wengi na kila mmoja anasoma shule yake hapa mjini, alafu wanakutana kwenye umiseta, kwa ule upinzani wa mmoja mmoja kuanzia mazuzini kutoka kwenye ngazi ya klabu afu enda kuitumikia shule, ile inasaidia kubwa sana kukuza mchezo basi kule mkoa wa Tanga. Lakini nikiangalia siku za hapa usoni, umiseta imekuwa ina nguvu, inafikia hatua shule inakosa hata wachezaji. Hili ni tatizo kusema kweli. Kwa hiyo kwa serikali ya mkoa wa Tanga iipe nguvu umiseta hasa kupitia michezo. Baadhi ya vijana wamegeukia zaidi kwenye muziki wa kizazi kipya na kuupa kisogo mpira wa kikapu. Sababu kubwa ni nini? Mimi nafikiri support na ushauri kutoka kwa vijana wenzao. Asilimia kubwa vijana wengi wanashindwa kupata ushauri kwa watu baadhi kuhusiana na mchezo wa kikapu, kuwepo kwa matamasha baadhi kwa ajili ya kuelekeza watu kuhusu mchezo wa kikapu. Yanakosekana, ndio maana watu wengi huwa wanakimbilia muziki. Sababu muziki kuna BSS, kuna mashindano mengi ya muziki kutafuta vipaji tofauti na basketball. Kwa maana watu wengi wanakimbilia muziki, wanaacha basketball. Mchezo wa basketball kwa nchi yetu ya Tanzania unaonekana kama ni mchezo ambao hauna maana, yani hauna faida katika nyanja mbalimbali tukizungumzia katika uchumi na nini. Ndio maana unakuta wachezaji wengi wanakuwa wanaishia sehemu ambazo hawajafikiria kufika kutokana na support. Hatuna support katika basketball. Mara nyingi support inatolewa kwenye football, lakini kwa sisi binafsi support hatuna katika basketball. Labda kwa miaka ya hivi karibuni ndio tunaona kama kuna support ambayo inaingia katika basketball. Wanafunzi wengi wanatoka kupitia haya mashindano madogo ya umiseta. Kwa hiyo mashindano yalipoondolewa, wanafunzi wengi wanapungua katika michezo mbalimbali. Kitu ambacho kinasababisha mchezaji asifike katika malengo yake, cha kwanza ni mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu sana kwa wachezaji. Endapo mchezaji atafanya mazoezi magumu, atofikia malengo yake. Dawa za kulevya na kujihusisha na ngono kumewafanya baadhi ya wachezaji kupotea katika ramani ya michezo. Hii ina ukweli kiasi gani? Madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, ngono, hizo ni sumu kubwa sana katika mchezo wa basketball. Zinaweza zikapoteza kabisa kipaji chako. Na katika vitu ambavyo tunapinga kabisa katika mchezo ni hivyo: uvutaji wa bangi, utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na ngono, zembe tuseme, ngono kwa ujumla, ni vitu ambavyo vinadhoofisha mchezo huu. Kwa hiyo hatushauri matumizi kama hayo, na tunapeana hamasa vijana kama vijana kuepuka kabisa vitu kama hivyo. Ngono na mambo ya kuvuta madawa ya kulevya ni mtu mwenyewe tu kutojielewa, na anakuwa hajaelimika vizuri, wala hajui madhara ya kutumia mambo madawa kama hayo. Kwa hiyo ndio maana wanafunzi wengi wanajihusisha katika matumizi ya madawa ya kulevya.
kujihusisha na ngono kwa mchezaji ni kitu hatarishi sana kwa mchezaji, kwa sababu kinakufanya usiweze kufanikiwa katika malengo yako. Hata pia kujihusisha kwa kuvuta bangi pia haifai kwa mchezaji. Mchezaji unatakiwa uwe mstaarabu, uwe ambaye utumii vitu vikali kama pombe, kutumia kujihusisha kwenye ngono, kuvuta bangi na dawa za kulevya. Kwa nini iwe mpira wa kikapu na sio michezo mingine? Mchezo wa kikapu mimi kwa mimi umenipa faida kubwa sana katika maisha yangu. Mchezo wa kikapu ni mchezo ambao discipline kwanza ipo. Mchezo ambao uwezi ukacheza tu ili mradi, lazima kidogo upitie shule, ukiangalia NBA. Kwa mchezo wa basketball lazima upitie college, utokee college ndio ucheze basketball. Kwa hiyo unanifundisha vitu vingi, umenisaidia katika maisha yangu, unanipa motivation kwenye kusoma. Ukiangalia hata kwenye matumizi ya lugha basketball, sio kama football. Hakuna mambo ya abusive language, matusi hakuna. Kwa hiyo ndio maana umenivutia na mimi kucheza basketball. Tamati ya makala hii sasa inaelekea. Kwa serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari shupavu Rais Dr. John Pombe Magufuli, nini kifanyike kufanya mchezo wa mpira wa kikapu kuwa zaidi ya mchezo na kuvuta watalii? Ombi langu kwa serikali ya awamu ya tano na waziri mwenye dhamana hii ya michezo, Mheshimiwa Nape, kama ananisikia na kunitazama, naomba sana atupie macho mchezo wa basketball. Ni mchezo unaopendwa na watoto wengi sana mashuleni. Ni mchezo unaopendwa na kila mtu kuanzia ngazi za chini mpaka juu. Ukitazama mwenyewe utaona hapa tuna watoto kuanzia mpaka chini ya miaka 5 mpaka chini ya miaka 10 tunao. Ni kwa sababu ya mapenzi, lakini serikali bado haijaipa nguvu huo mchezo. Tunaomba tupe nguvu zao pia huko. Watoe semina za kutosha kwa wakufunzi, kwa ajili ya kutrain makocha, kwa ajili ya kutrain walimu, especially walimu wa mashuleni, shule ya msingi na sekondari, ili tuweze kukuza huu mchezo. Wenzetu wa football wako mbali, wana makocha wa kigeni kila kukicha. Sisi kwenye basketball tumesahaulika. Tunatoa kilio hiki kwa serikali ya awamu ya tano. Tunaomba sana watusaidie ili mchezo wetu na sisi uje kutambulika kama football, kama ndondi, kama riadha na mambo mengine kama ya mamisi. Tunatoa wito kwa serikali, hususani kwa rais na waziri mwenye dhamana ya wizara hii, ajitahidi sana atusaidie, atizame hizi ngazi za chini, hasa mchezo wa basketball kuanzia shule ya msingi na hapa sekondari, kwa sababu akishafika vyuo vikuu kidogo anajiweza, anajielewa, anaweza akajikontrol wenyewe. Lakini hizi ngazi mbili, primary school na secondary school, tunaomba sana wafanye focus yao ili na sisi tuweze kudevelop mchezo. Serikali iutupie jicho mchezo wa mpira wa kikapu kuanzia ngazi ya chini, hususan mashuleni. Lengo ni kuleta chachu ya maendeleo ya michezo nchini. Ni kauli thabiti iliyojaa tamaa ya maendeleo, ikitolewa na Mwalimu Patrick Semindu, kocha wa timu ya Tanga United, ikihitimisha makala hii. Hadi wakati mwingine ninakuaga, huku nikiweka msisitizo kuwa Star TV ndio kisima cha makala za michezo Tanzania.